ziende kwa Barnaba kwa kile ambacho kinafanyika kwenye stage right now. Inaitwa Homa. Unaicheck live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni E-Digital, lakini at the same time pia unaicheck kupitia TV yako, kwa sababu this is how we do. Barnaba ametoka kumaliza kwenye stage, atarudi tena. Kwa hiyo kama kuna washikaji ambao bado hujawashtua, waambie wakae tayari, kwa sababu show bado inaendelea na bendi yetu iko pale. Sasa ambacho mimi nataka nikufahamishe, ukiangalia sasa hivi kwenye screen yako unaona sasa niko na mchungaji mzee wa upako mwenyewe kabisa, Anthony Lusekelo. Karibu sana bwana mchungaji kwenye Homa leo. Mike yetu sasa iko sasa hapo anakusikia. Karibu sana kwenye Homa. Uko vizuri? Mimi nimefurahi bwana kukuona leo, kwa sababu kama bendi yetu iko hapa bwana, mimi naamini nitaileta takanisani kwako bwana. Uko tayari kwa ajili ya ibe? Hebu bwana, hebu shtueni kidogo bwana, chochote ambacho kinawezekana. Eze, hebu gusa bwana. Lazima tumshtue kidogo mzee wa upako, wajue kwamba bendi yetu hata ikienda kanisani inaweza ikafanya chochote kile. Eze, uko fresh? Chapa. Sikusikii bwana. Mwachape kidogo. Dakika moja tunaomba, au sekunde? Sekunde tu. Dakika moja. Dakika moja. Kwa nini tusiwape sekunde? Sekunde. Sekunde. Bwana nataka sekunde kidogo uwepo uguse bwana. Your time is now, bendengo mtuonyeshe maajabu. Kwenye Homa bwana, msanii ambaye tulikuwa naye hapa alikuwa ni Barnaba, na atarudi kwenye stage. Barnaba yeye ametokea kwenye familia ya kidini kabisa, na ametoka kwenye ule muziki wa kule akahamia kwenye muziki wetu sasa huu ambao tunaita muziki wa duniani. Nataka nisikie maneno yako machache. Barnaba atakuwa amekosea kweli kutoka kule na kuja kwenye muziki wetu, au angebaki kule kule? Vizuri, unateuliwa wewe ni Mkristo kwa dini, unachaguliwa kuwa waziri wa viwanda, lakini wewe ni kuzingua pombe huyo. Acha kwanza, mimi Mkristo kwa lazima kazitue pombe. Hey, dunia kubwa. Kwa hiyo yeye Barnaba kama ameamua kwenda kupiga muziki kule, cha msingi ni ile pia ni malengo, sababu watu wanahitaji fulani na kile mafundisho ambapo unaimba kile watu wanajifunza kitu. Bwana mzee upako ameona kuna bendi bwana hapa, akasema inabidi aje kidogo angalie kile ambacho kinafanyika live kupitia TVE kwenye Homa. Barnaba yuko pale pia anakusikiliza mchungaji. Sasa ambavyo unasema kwamba Barnaba inabidi aje tu kwenye muziki, nakumbuka bwana, mimi nafuatilia mitandao, nafuatilia pia na mahubiri yako, nilifanikiwa kuona video yako moja kuhusiana na swala la corona. Hiyo niliona juzi kati wiki mbili tatu zilizopita. Lakini pia kipindi kile cha nyumba mchungaji, walivyosema kwamba bwana mchungaji, bwana kazushiwa amefariki, sijui na nini, hizo story najua utakuwa unazikumbuka kitambo kile. Ulirudi ukarekodi video clip, ukawaambia kwamba uko vizuri wewe, na ukatumia style ambayo ilikuwa ni ya Pierre ile. Sawa. Eh, nitabaki juu mawinguni, utakuwa unakumbuka ile. Uone kama inaweza ikaleta shida kwa waumini wako, wakisema kwamba umetumia staili ya mtu ambaye kidogo identity yake ni ulevi, na inaonekana kama wewe unaushabikia kwa kuonyesha kile ambacho ulikuwa umekifanya.